نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى لجمعنا في بيت من بيوته، يجمعنا في الفردوس الأعلى مع والدينا وذوينا وكل من له حق علينا وكل من علينا حق، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وزبوني وإسلامه إن شاء الله تونجي له هابو نا مسكية واتو مسكتي wako wengine wanajua Kiswahili na wengine hawajui Kiswahili na wajui Kisomali. Sasa mimi nitaongea Kiswahili na nitaongea Kisomali inshallah. Lugha mbili wote kwangu inapanda. Na muhimu Muislamu ajue lugha yote ili afikishie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka leo niongee mcha Mungu at-taqwa. Mcha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wasia yake kwa watu umetangulia. Mcha Mungu ni Allah ametoa wasia kwa watu umetangulia. Neno mcha Mungu katika lugha ya Kiarabu maana yake ina tafsiri katika lugha, Abu Huraira anasema mcha Mungu maana yake kama wewe unapita barabara ina miba ina nini ina hatari, utabitaje? Utabita katika hatari, unaangalia kwa makini wapi unaweka mguu wako. Uwezi kutembea kama kawaida, utaumia. Hapa ina msumari, hapa iko chupa, hapa iko nini nini, si kitu ambayo itakuudhi wewe katika mguu. Lazima utembee katika tahadhari. Tena kabla hujaweka mguu wako sehemu, lazima uhakikishe sehemu yenyewe ina salama, baadaye unaweka mguu wako. Hivi mtafsiri Abu Huraira radhiallahu anhu maana yake mcha Mungu. Neno cha Mungu ina tafsiri nyingi sana, mtafsiriwa katika sahaba na ulama, lakini mimi nachukua tu tafsiri moja ambayo mtafsiri Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu arda. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ameulizwa mcha Mungu ndo nini? Nasema at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. مشا مungu ina tafsiri nne tu kwa mujibu wa tafsiri Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Al-khawfu min al-jalil, mgobe mola wako. Wal-amalu bit-tanzil, mfanyie kazi Qur'ani amemshusha Allah subhanahu wa ta'ala. Khawfu min al-jalil, amalu bit-tanzil, warida bil-qalil, ile Mungu amekujalia hii riziki ridhika naye, sibate tamaa baka unafanya haram, baka unaingia riba, baka unamdhulumu watu, haifai. Ya nne walisti'dad li yawmir rahil, ujandaye siku ya safari, bayo siku ya kifo. Ndugu zangu, tafsiri moja moja inshaallah. Al-khawfu min al-jalil, ili sisi tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii lazima muumini lazima amgobe Mungu. Kwa nini? Hata mawe, ile jabali mawe
anaogopa Mungu. Allah katika sura al-Baqara wakati anataja, anataja sifa ya watu wa Yahudi ambao hawasikii mawaidha. Yaani atakama nasikia mawaidha hawaathiriki, moyo wao ni ngumu kama jiwe. Sasa Mungu anasema bali mara nyingine jiwe ahaweni na afadhali kuliko wao. Mara nyingine jiwe inabazuka, inabasuka, inatoa maji, na wengine inatoka mto. Lakini mwisho aya Mungu anasema jambo mimi sema nataka, wa inna minha ay min alhijara lama yahbitu min khashyati llah, yuko mawe mengine, jiwe lingine inayayuka kama inayayuka barafu ndani ya maji au chumvi ndani ya maji. Kwa nini ya Rabbi inayayuka? Min khashyati llah, kumgoba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika tunamjua, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala tunamjua vizuri, wanatekeleza amri ya Mungu. Jeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katika sifa zao wakati ametaja amesema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawezi kusubutu malaika hao kumaasi mola wao, na wanatekeleza amri kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hii wanafanya ibada. Yuko malaika wengine katika mbinguni tangu Allah ameumba dunia mpaka siku ya kiyama, yuko katika rukuu tu, wengine katika sujud, wanafanya ibada wa Allah, hawachoki kwa ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivi lakini wanamgoba Mungu. Allah kalambia katika malaika yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanagoba nani? Mola wao wako juu wao. Allah yuko juu, wanamgoba sana. Mtume Muhammad SAW alikuwa anagoba Allah subhanahu wa ta'ala, asema ana akhshakum lillahi wa atqakum, mimi naogopa Mungu kuliko nyinyi. Huyu Mtume Muhammad SAW na viumbe bora kuliko viumbe yote Allah amempenda subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivi alikuwa anaogopa. Al-khawf min al-jalil, kumgoba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunamgoba yeye? Allah katika Qur'ani kasema wa iyaya fattaqun, sio kasema hivi mgobeni mimi, na wa iyaya farhabun, mgobeni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anatoa katika binadamu dunia hii mtemeko wa ardhi, mfuriko wa maji, ugonjwa wa corona, kitu yoyote. Jalla jalalu anataka nini? Amtishe sisi. ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون. أيين من قال سما وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. تلمتوا مية وات من أدم تمكوا أرضي غنجة فلاني بلا فلان فريكو نين واتوين ولا كوفا كما سيفي مبتا ما أفا نجوزت كتك مروكو نجوزت كتك ليبيا نقبل هابا نجوزت نجوزت كتك Turkia. Watu wengi mekufa. Watu meelfu mekufa. Mingine nakwambia ilikuwa ardhi haba, geolojia yuko laini, sijui hakuna hivi wala hivi. Allah anataka tube sisi ibra. Maana si hivi dunia hii maasi umekithiri. Yuko maasi ya wazi wazi. Kwa teknolojia hii kila kitu, watu wachafu wazungu watakufanya kitu, mambo yao inafika dunia yote kwa sekunde moja. Imana ma binti yetu wengi na vijana wetu miharibika kupitia hii TikTok, si mambo social media hii.
Sasa Allah Subhanahu kama anafanya hivi ataka kumkhofisha watu ili watu aache maasi wanafanya. Hii ni message kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo yani umefika wazungu baka wataka kuhalalisha ushoga. Wal iyad billah. Mwanaume anaoa mwanaume ndio vipi? Zama kutoka zama hatari ndugu zangu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwema husnul khatima hatari. Ndumu katika hadithi hii anasema itakuja zama mtu anaona maasi na watu wanakufuru Mungu, haya hakuna aibu hamna. Leo mtu kama atangaza tairi ya gari analeta mwanamke uchi, betri ya gari mwanamke uchi, maji mwanamke uchi, gari mwanamke uchi, ndio nini? Ni uchi nini? Ni fahari. Hawa wanachezea kim mwanamke, wanajali kama bidhaa, kama bidhaa. Na heshima binadamu avae vazi satara. Maana Mungu anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, wakati kusali hajasema Mungu vaa nguo yako, akasema vaa, chukua mapamba wako, yani nguo hii mapambo na kustiri. Fisadi, dragisi, pombe, zina, kila kitu mkua leo rahisi. Kini utulize wazia na miaka 70-80, wakati wako vijana mambo ilikuwa hamna. Sasa una simu yako yuko chumbani beki yako. Kama huna khofu wa Allah, utangalia kitu yote ambayo Mungu hataki. Na kama utagoba Mungu, uwezi kusubutu kufanya hivi. Kwa nini? Unakumbuka aya alam ya'lam bi anna Allah yara. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Am abramu amran fa inna mubrimun am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Allah anasema binadamu wakati anaasi mimi hajuka mimi namuona. Allah halali wala hasinzi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Siku kiyama utenda kule utashangaa vitendo umetanguliza wewe muovu, utaona wote yuko mbele yako. Mungu anasema wawajaduhu hadhira, kila kitu baka binadamu anashangaa, anasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Mbona kitabu yangu kila kitu imeandikwa, hata kitu kawaida mimi nilikuwa nasema kufanya mashara tu, nitaka nimchekeshea watu tu, mbona umeandika? Wewe umesahau, lakini Mungu hajasahau. Mungu amekusanya, ahsahu Allahu wa nasuhu. Mungu amekusanya. Sasa ndugu zangu, leo zama tunaishi wabintu vijana wetu wote amgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwezi kufanya kitu kinyume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwezi kumasi mola wako jalla hata siku moja. Tukumbuka alam ya'lam bi anna Allah yara. Anakuona, anakusikia, halali wala hasinzi jalla jalalu. Hii al-khawfu min al-jalil. Ya pili, al-amalu bit-tanzil. Watu amfanye kazi Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katiba yetu waislamu kitabu ya Allah. Kitabu hii inaanzia kwa sura al-Fatiha inaisha sura an-Nas. Hii ndio kalamu ya Allah. Tunaamini hivi. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno ya Allah sio makhluq. Ahlus sunna wal jamaa wanakubali wote maneno ya Allah sio makhluq. Sifa katika sifa ya Allah mwenyewe jalla jalalu. Qur'ani hii Allah anasema kama inasoma katika sala hii, ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. E watu, fateni kitu mzuri ameshushwa kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Qur'ani.
من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، قبل هاجا شوكا كوينو هاجا كوجا كوينو عذابك وغفلة عذابها نقصد يهبا تمكو أرضي أو كيف ياكو وأنتم لا تشعرون نووي لكوها ومغفليكا ونشتوكا تيالا ووي وشكوفا ونالي يا رب ارجعون إيه ملوان ونبلشين يوما لعلي أعمل صالحا فيما تركت إمول بشيء دنياني إمي هاريو مامبو سيفاني عملي ويما سيكو أميني فيزوري إمي كروغا مامبو كولة إنو بشيء مروان ونركبشي إلي ميما ممن هاريو هو أزغرودي إنجيا نيتوا ونوي مشاين دهما غرودي ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون وما هم منها بمخرجين وازغروا لي كتابه يا الله سبحانه وتعالى مباي متومي وكتنا كوفة صلى الله عليه وسلم كتوى وصية نكواتشيني كتنبيلي كما نيني وإسلام تشيك بزوري وإسلام وهوزك بوتيا كتاب الله وسنتي كتاب الله وسنتي كتابه يا الله نسنة يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم متوم محمد ييام تفسير قرآني الله نسمع وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ثم محمد بن كشوشي سيسي قرآنه إليهم تفسيري وقرآني شو تفسير قرآني كواكل ياكو كتاب يا الله نمعجزة ثم محمد صلى الله عليه وسلم واتواتو مكة مفكوزة كأن طائف باي طائف نجي توك مكة كيلومتر 70 تقريبا كأن كولي نواتو الطائف ومن فكوذو صلى الله عليه وسلم من بيغا مامي بكا دم متوك كيشواني بكا مبو صلى الله عليه وسلم بكياكي أنا نقايك كواجه ديني يا الله سبحانه وتعالى نسيس ديني من كوجه كويتو نيابيس نيابيس تو إيمانا تنوانا نيابيس نيابيس تو من غير نفكير ديني كما كتنبوليشو مين مسلامو بابامو مسلامو بابو يانغو سلامو دين وسلامو سيو كتنبوليشو dini wa islamu ni vitendo ushafanya kazi wa muslimu kweli umeenda kinyume wa sio muislamu mtu muhammed ametoka hivi kaingia katika bustani ya mtu kakimbia kaingia bustani anasali umeona hivi ana taabu alikuwa anakimbilia sala katika sala alikuwa mtu anasikia raha أنا من بيا بلال أرحنا بها يا بلال أقم بلال صلاة لأن صلاة متوما نسكي راحة نسيت لأن صلاة نسكي ذكي ديك تات نسالي فاستا فاستا تلقين بيا وقد متوما نسمع قرآني كم بما كن دي وجني ولكوا وانا ديني ويهودي أوامين سيدنا عيسى وأوامين موسى عليهم السلام ومن بيت كل مسكيز متوما نسمع قرآني الله أكبر تومي أنا صوتي ياكي صلى الله عليه وسلم أنا سوى من أنا والله وأنا بهاتي سانا كنا أبو بكر وعمر الصحابة متومة ووتو علي ومونا متومة وميشي ناية ومونا ناية وميسالي نيما ياكي ومسكي صوتي ياكي وجيني ومسكي قرآنه amependa Qur'ani mtu wakati alikuwa hajui baadaye Mungu anamshushia wahi anasema wakati wewe unasali usome Qur'ani amepita wajini kadha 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 lakini wakati hao mtu alikuwa hajui wa itsarafna ilayka nafara min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallu ila qaumihim munzirin qalu yaqum inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa ولكون أميني سيدنا موسى عليه السلام بعد ذلك ما سمعني يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يعني ومبات من أنا أسكي القرآن متومي ومبهندا وما أميني هابا أوتوماتيك ومجيوا أي سيوك مسيو من أنا وامتو من أنا والله سيوكو أميني تو ومنكو أتواو كميتا كتكاليني هي
سورة قل أوحي من قال سماج قل أوحي إلي أن استمع نفر من الجن فقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا من بين القرآن مسكهم توم صلى الله عليه وسلم قرآن والله تعالى نكت نشفاء نشفاء قد كون جويوت سسا العمل الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل بن آدم إلى مونغا مكبانجي إلى إلى تاكي أريد كناية اجتهدي فاني بيدي لكني أسفاني حرام إلى بات رزقي سوچكو ريبا كنا ضرورة كو ريبا ريبا ونتنغازا فيتنا الله سبحانه وتعالى ريبا هين باركة يمحق الله الربا ويربي الصدقات بانغاي وقت من الجوع مشكو ريبا ومفلسيكا هنا راحة رزق يأكل بحاجة مungu نتوم سأسمع نسمع كما نيني وإسلام كويل ونتجمع يا مسلم الله سبحانه وتعالى كو رزق فني أسباب يا رزق سلاله فني جهودي فني بدي لكن رزق أنا توناني الله وفي السماء رزقكم وما توعدون ما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين رزق ياك الله مبانغا تكواك جل جلاله نواو سيكو إلكوا سيكو 120 مزمين تمبو يا ماماكو الله أمتوم ملك أما بوليزا روحو أمنديكا ووو أمرياكو utaishi bakalini utakuwa mtu mzuri au mtu mwema au mbaya na ameandika riziki yako hapa hapa huwezi kuvuka hapa lakini usiibe mali ya watu usifanye rushi usimtabeli watu usichukue riba usimdhulumu watu riziki yako amepanga Allah Subhanahu wa ta'ala usifanye haram tu wanasema kama ukweli wa Islamu ومتجمعين مungu kwa rizki kwa dhati Allah atakuruzuku atakuruzuku kama ameruzuku ndege ndege asubuhi anaamka anatafuta rizki anaenda kwa fantashiru lakini anaduka kufanya kazi hana duka ana kampuni hana anaenda tu لكن أسيكو أنا رودي ششيبا لكن متوما سيما ولكنكم تستعجلون لكن نيني ونفاني وحركة متاك أتاجيري وحركة ندوغو ميكوتوشا مungu كجالي باركة كوليكو نينجا باي هاينا باركة نمتا مungu كجالي ويوي أكوبي مungu رزقي ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض كما كويلي واتوا منجي ومياميني مungu كويلي كويلي الله نفنقوا بركة كتوكا مبينغونا أرضي أمن الله إيماني مضبوطي نوشا مungu الخوف من الجليل والعام والتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل دكي وسيكو يعني yani namba ya nne siku ya mwisho ujandai na kifo kifo hayuko mbali qul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alim alghayb washahada kifo nakimbia yuko anakudiriki tu anakufuata tu na utarudishwa sio urudi wewe utarudishwa utake usitake ila alim alghayb washahada katika Allah ambaye أنا جوا كيتو يكو ظاهر نكيتو مجي فيتشا جل جلاله انتو ما نسيما صلى الله عليه وسلم يماني كيفو يكو كريبو موجوينو كوليكو امتو لفياتو ينفاه إلي كاندياكي يكو كريبو كوليكو هي انتو ما نسيما كتك حديث كمي نانجيا وسيكو ويكا كلياكو مي هويندا سبوين تكوا مرهيمو wangabi wamelala wamekufa wangabi bal kweli kifo ni nusu ya yani usingizi ya kulala
yuko nusu wa kifo. Maana wakati unaamka katika usingizi asubuhi, mtume amefundisha nini? Useme alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nashur. Namshukuru Allah Ta'ala ambaye amehuisha mimi baada mimi nimekufa. Wewe hujakufa, ni kusudi umeamka katika usingizi, lana kifo ni nusu ya, yani kulala ni nusu wa kifo. Kifo yuko mbali. Allah Ta'ala katika Qur'ani sehemu nyingi sana amekumbusha siku ya kiyama. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Kumbukeni siku itarudishwa nyinyi kutoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, na kisha Allah anaamba kila nafsi kitu amechuna yeye. Hakuna mtu, Mungu hadhulumu mtu. Khair shar nona mbele yako. Shahidi nini? Ushahidi mkono na mguu. Mdomo anaanza kukataa, Mungu anafunga. Aliyomo na khatimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu juma kan yaksibun. Ardhi imefanya maasi na kushawili, anatoa shahidi dhidi yako. Hey, Mola wangu siku fulani kafanya hivi hivi juu yangu. Binadamu anashangaa, mbona ardhi anaongea? Watabatajibu bi anna rabbaka auha laha. Ardhi anaongea bata idhini kutoka Mungu, bal ngozi yako hii inatoa shahada dhidi yako, itakuwa dhidi yako. Waqalu li juludi lima shahidtum alayna qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulli shay. Namtuba nasema udhkuru hadhim alladhat, kumbukeni huyu kitu ambaye anavunja faraha ya ladha ya dunia. Sisi leo dunia tunaishi, Waislamu tunaishi, lakini tunaishi katika hofu. Unajua kama sisi imetoka hapa shoti tu, watu watakimbia hapa. Yuko mtanabaki hapa? Eh? Sikia shoti hapa. Au moto, tunakimbia wote. Kuna mtanabaki? Tunaogopa nini? Kifo. Barabarani kule kitu unakimbia. Dunia sisi tunaishi katika hofu, maanake dunia sehemu ya kupita kwenda akhira. Hata kama unafikiri una raha kidogo, hii ni raha kidogo tu. Unapanda ndege high class tena, unapiga selfie ni tu hii, unamtumia watu mimi niko high class, unafurahi, umevimba kwa furaha. Haya, acha ndio kile wacheze hivi tu. Shanza moyo nene mbio. Vipi? Unaogopa nini? Kifo. Sasa hakuna dunia amani. Hakuna. Ndio katika ndege, kabla ndege hajaruka, naona anatoka mwanamke uchi anakuambia kama ndege itaingia maji, chukua hii, fanye hii, kama tanguka hii toka. Sasa wewe una raha, si raha yako unavunja. Kumbe iko kifo unakumbuka. Anakumbusha. Hii mwanamke anakumbusha. Unaingia hoteli ya fahari, nyota tano si ngapi, unaita nyota tano, nyota sita, hii unaingia tu furati. Unaona wakati unaingia tu yuko ile kuzima moto hii. Maana kile ni huenda tokao ya moto kivo tumia hii. Yani tunaishi katika hofu. Lakini watu wa pepo na watu wa motoni, siku ushaingia watu wa pepo peponi, Mungu atujalie na sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na mtu yote Muislamu anafuatilia, Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Sema inshallah. Sema amin. Amin. Na watu moto tangia moto, naudhi billahi min jahannam. Ameletwa kondoo. Unaambia watu wa moto, watu wa pepo, naam. Unamjua hii? Sema kwa nini hatumjui huyu? Ndio ni nani huyu? Kifo. Allah anajalia kifo kwa bicha wa kondoo, wanachinjwa. Sio watu wa pepo, kaeni peponi, hakuna kifo, kwa amani. Sio ile kwa duniani nini nikuleteni hofu, ushachinja huyu. Na watu wa moto kaeni milele,
Sasa kifo yuko na sisi, imana nitakio mtu kila wakati akumbuka kifo. نسأل الله تعالى جعلنا مستمعين القول فيتبعون أحسنه. صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.